nimeamua kumuita bwana yake na nimurithishe kila kitu magoti. Nonsense. Kichwa chako kizima wewe lakini. Sikiza nikwambie tafadhali eh. Kuna changu na kuna chetu. Kuanzia sasa huyo mumewe huyu hapa ni nusu wako, ni nusu wangu. Inaje gani sasa? Kuishi katika hali ya kwamba uko na mali, una watoto, uko na vitu vyako lakini huna amani. Wewe sasa acha nikwambie. Wewe Fatuma wata. Na by the way shamba ni shughuli zote mimi. Makosa atachukua mali yangu. Mali yo, mali yote yake yote. Nimeenda kushimegia kwa makazi yako Mount Kenya. Safari ni milioni. Nimeenda kwambie. Unajua wewe kile unaona. Wewe ni pesa unaona tu mamilioni mamilioni ya pesa. But then let me tell you. Kata pesa na mimi unikose. Uachane kabisa na ule uamuzi aliofanya yule kaka yangu, baba mkwe wako. Mimi hiyo pesa sitaki. Na mali tunarudisha. You have pesa, we are done. Sikiza kwanza, sikiza. Hebu sikiza kwa makini. Sasa wewe fikiri na mimi na hii napanga mimi nitatoboa vipi? Hebu niambie hata kama ni wewe. Eh, hey, ukiwa napanga si nikuvamia mtu unakatakata hata hiyo hiyo buduki unachukua tunaweza itumia baadaye. Makoze. Oh yeah. Makoze. Nikivani kivonya ba. Huseni ni nani kwako? Eh? Huyu Huseni ni mtoto huyu mume wangu ambaye ni ndugu yako wewe. Ah! Yale mambo yamesemwa kwako wewe ni ya kweli? Na vipi kuhusu yule driver? Eh? Tatum tena shati, eh? Unajua huyu mke wako? Aha. Ana mahusiano na yule driver. La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah. Ha ni nyoka. Tena si nyoka pekee, ni chat. Wakikumeza utoke mzima.